Sasa ile maneno ulikuwa unatafuta utafikia nani kule Makueni na utaongea na nani, Mungu ameteua hawa waende waangalie. Yale maneno ambao utawaambia hapa sasa, nyinyi ni wateule wa Mwenyezi Mungu kumsaidia Musa kufikia kila mtu katika kila kijiji. Na nyinyi sio watu goigoi. Nyinyi ni watu ambao mko na watu nyuma yenu. Wale wa Musa walikuwa wanakaa wangojee wenye matatizo. Nyinyi mnaamka na wao, mnashinda na wao, mnasigana na wao, mnaoana na mnawaunganisha katika ndoa na mnawaombea kila siku na mko na wao. Kwa hivyo injili itafika mara moja na kazi hii tena sio kazi tena.